Please sit down with my knee. My brother Sakaja, kuja ni kufundishe kupiga mbinja, sio? Ni? Namna hiyo, kuja bro. Nimeona. Governor Ali Hassan Joho, Your Excellency, mwona video yako. Nimesikia umekuwa kwa hizi streets za TikTok since 2010. And you have 340 followers. I kept na streak, man. Chuck Peter. So, pia we come na pislo njambi. Ni wafunze City Hall, Monday hivi ama Tuesday. Show you how we do it, brother. Move over.